guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you for tuning in to Karma Cha and Mama Gift channel. Kama ni mgeni katika channel, make sure me subscribe or me like, share my videos. Ninasema ni asante ukiendelea kuwatch hizo video manze. Kama uko na rafiki, uko na family member, yeah. Naambia kizungu lau. Make sure by the way ume share hizo videos. Sindio watu wangu? Na wambia ni narod 15k subscribers. Yani tu inasikia. We watu wangu by the way. Hebu nataka tu niwaulize. Mniambie kama kuna watu hapa wanajifanyaga kana kwamba hawajaisikia tukiwaambia tulikuwa tunaact. Mimi kuna watu wanamenishinda sijima natumianga nini kuelewa, mimi najaribu hata kufikiria watu watafanyika nini. Yani wananisumbua na masimu mara ma message. Hati kama saizi kuna message mtu hapa amenitumia. Hati yo kama cha ambia mtu fulani na fulani. Kwanza sasa alikuwa ananituma. Hati kwa mama. Hati mwambie sijui pesa yangu, sijui nimekuwa nikimlipia nyumba, hakiniambia venye mzo wake alimwacha na nimekuja. Sasa mimi ninamuuliza vizuri. Hii kitu tangu tuseme sisi tulikuwa tunaakti. Si tulisema kitambo? Sasa wewe kama bado unatuma pesa zako, mimi unaniuliza nini? Unajaza message zao kwa simu yangu kwa nini? Unajua kuna watu hapo wanajifanyanga ni wajinga sana. Na mimi mtu msema atikana kwamba nafanya makosa kutusi watu. Watu wengine ni ng'ombe. Kwa sababu gani? Tuitaka hizo tukawaambia sisi ukweli yetu yote. Na bado napata mtu ajiamini, hajiamini, bado anaona tu hati. Vile mtu nimemwambia tu vizuri, hii ilikuwa ni kipindi anaanza kuniambia, tunajua unajitengenezea jina ndio usionekane venye ulikuwa malaya nini nini. Wewe, saa basi. Mimi nani alikwambia kana kwamba umalaya ni kitu ya kunistua? Kwani mimi ndio wa kwanza? Unataka nikwambie mimi ni mzuri? Ndio nipatie nini? Wewe mwenye sio malaya umenishinda na nini? Umenishinda nini gasia hii? Hati mtu ananitumia ma message kwa sababu ananiambia sijui nikuitishie pesa yako na kuitishia wakati umepeana. Hata ulipeana nini last month? Kama ulipeana last month hiki mtu tukuje hapa tutangaze tuseme kana kwamba tulikuwa tuna act. Sasa hizi ndio umejua? Mimi ninashangaa na watu. Mnatakanga nini? Mnatakanga nini by the way? Juu ukweli amtaki. Ukweli mkiambia ukweli amtaki. No wonder hata saa hizi kuna vipindi zenda kupangwa tena muibiwe pesa. Juu ya hiyo ujinga yenu yenye ambayo mtaki kukubali ukweli. Nyinyi mnadhania tu Ayubu pale ndiye anaanza kusema anajishukuru anashukuru director. Je, mnadhania ni kupenda kwake? Waone kama kuna kitu hapo amepanga, kuna kitu ameahidiwa. Nyi mnaona tu vitu tu ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Ama mnataka pia mimi nirudi hapa kwa kamera nianze kuambia ile vitu nilikuwa ni uongo. Nilikuwa nimekuja kuharibia director jeji na ndio sasa muamini kana kwamba ilikuwa ni kipindi. Mnataka bado watu wakuliwe pesa? Mimi ni fani. Isipokuwa mimi siwezi rudi nyuma. Mimi nikisonga na songanga mbele. Juu kuna watu wamekataa kuamini kabisa. Sijui wanataka nini. Mtu anaona tu anakutusi bure, mtu anakupigia simu hati wao nini yani umekataa kabisa kabisa kuachana na familia ya wenyewe. Unamuuliza familia gani? Hati yo, mbona ule mama bado anateseka? Hata sasa nimemtumia pesa shopping. Wewe kama unatuma sotume. Sotume kwenye utatuma. Acha kunipea stress bwana. Wachana na mimi. Mnatakanga mwelezewe na lugha gani? Mimi kumbukeni lugha yenye mtaka kuelezewa mimi sijui ni lugha gani. Comment pale ile lugha nataka nikuelezee na ndio uweze kunielewa. Jameni. Amutaki amani. Sabas. Kwani tulikosea kuja kuambia ukweli?
mtu anaweza kuniambia hati nitumie namba yake yenye anatumia? Mimi namba gani? Au watu nimekwambia mtu mwenye ambaye anaweza kujua, najua peni yako, nakwambia magifti najua, alibana sinajua. Mr. Gesho ninajua jua kwa nyumbani, yule ni mtu mwenye ni mbesa wangu miaka mingi. So au wengine mimi sijui. Na mtu asiniulize. Mimi kama madhani mwenye mnaniambia ni madhani, mimi sijui kwake. Po. Sijui kwake. Naona niambia nikutafutie, sijui nikutafutie, sijui nikutafutie. Wewe, hebu wachana na mimi. Wachana na mimi, na sitaki kuongea mengi. Kwanza mimi kuna ile heshima yenye napeana mtu mzima. Sawa. Kuna ile heshima napeana mtu mzima. Kwa hivyo we kama unajua kuna vinyo na peananga, sijui kama kuna vitu zenye nafanyanga, hiyo ni shauri yako kwa roho safi. Hata mimi kifika kunipea, nipee kwa roho safi. Mbona niwe kwa pressure atio hadi sasa nilikwambia nitafutie, ninakutafutia kama nilikuwa mimi ni kalao. Sijui watu wengine mnatakanga aje shwari. Mkiona mtu ametulia na amani, mnaanza. Sasa mimi shwari. Mimi wakati ulikuwa unapeana simu yako huku niambia. Sasa hizo ndio unaniambia ndio nifanye. Unajua ingekuwa ni story ya kitambo, hiyo ingekubalika. Ati lakini last month. Sasa unaniambia nifanye? Nani? Wacha ujinga bwana. Nyinyi ndio wenye mmekuwa mkinipigaga masimu, mkiniambia venye ninadanganya, venye nawekelea turuke, venye nimemwekelea maneno na mialibia jina, nini. Eh, umefanya vizuri kukoniwa tena Farai. Umefanya vizuri kukoniwa tena. Umefanya vizuri ukakoniwa tena. Nikiwezekana ukoniwe tena na tena. Juu nyinyi ndio mmekwanga mkinipigia na simu kinitusi. Hati mara ya hii waniharibia darasa jejina. Wamefanya hivi na hivi. Wamefanya ndoa ya mwingine kaisha. Wamefanya nini. Ni. Mnahala la midomo mkinisumbua. Sasa hizi tena ni wewe tu ndio unanipigia masimu. Hati unajua sasa aliniitisha pesa last month, amekata kunipea nini. Muyanike ngo, sinta muyanika ngo. Situkuja tukaambia venye kunaenda, kunaenda. Washi na wabale venye alikuwa naongea, si mlikuwa mnaona tu ni mchezo, mlikuwa mnaona ni kuharibiwa majina. Ngo. Hakuna kuyanika atamuanika, sawa? Wacha ni condition ya kwangu, sawa? Umwe ikiwezekana, tafuta hospitali kwa karibu na wewe, endo za hiyo kitu yenye ambayo inakuuma. Lakini mimi hautaniona. Hautaniona nikimuanika. Hayazo natumia ma message hapa. Hata niwasomee. Sita muyanika, wacha tu nisome tu message tu. Kamachia, hi. Tafadhali Kamachia, nilikuwa ninakuomba tu unisaidie kuyanika -. Sita kutaja jina juu sitaki kumuyanika. Unisaidie kuyanika -. Last month nimempatia pesa yangu 120 na alikuwa ameniahidi ananirudishia by tarehe 2. Imagine saizi tumefika tarehe, tuko tarehe 22, na hajanitumia pesa, simu zangu achukui na hata alini block. Na nikitumia simu ya mtu mwingine, anakataa kabisa, akisikia ni mimi, anakataa. Ninaomba umeanike, wacha ni kufawadie message nilimtumia nayo. Akafawadi message, SFN. Hata stai kuyanika, lakini sasa amekufanya mzuri. Ninajua mam, utaona hiyo video yangu. Umefanyiwa vizuri. Juti kukuja hapa, tukiwaambia kana kwamba ilikuwa ni uongo, mlikuwa mnasema sisi tunataka kuharibia watu majina.
Na juu tulikuja hapa tuka confess tukawaambia, hii si tulikuwa mchezo zetu. Lakini mambo ingine, ilikuwa ni uongo. Na mukaona, mimi kama cha, ni ule mjinga, mwenye ambaye, anaharibia watu majina. Sawa basi, juu mimi naharibu majina mam, wacha pia wewe nikuharibie jina kana kwamba, wewe ni ng'ombe. Wewe ni fala, wewe ni mbuzi, mwenye utawekwa kamba uvurutwe opeleke kwenye nyasi, okule. Sawa. Na utanitumia kama tishu. Sasa unaniambia ati nikuanikie mwenye umepea pesa. Si mutaji. Kama ulikuwa unatarajia ati nitamutaja, ati ndio watu wajua umepea mtu fulani, sitamutaja na simutaji. Sawa. Fanya hivi, enda Radio Jambo. Juu, hata hiyo message of ID hata watchdog, hata nitamuomba asimutaje. Kwa sababu, wakati ambapo tulikuwa tunatamka hiyo maneno, mlikuwa mnasema ni vitina. Mlikuwa mnasema ni viti? Ni vitina. Wacha kikulambe. Wacha kikula? Kikulambe. Wamekalisha kamkundu kako kwenye unafanya kazi huko. Wameona tu tume hiyo pesa ukatuma kwenye umetuma. Alafu mimi ndio nasumbua. To make the matter worse, you know, unanitumia sana message sikujibu, unaanza kunitumia message unanitusi. Mam, mimi unanitusi. Ukiniita mwizi, hata we ni mwizi, mbona nimekuambia hujanijibu, ni sawa. Mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi, lakini ukutumia mimi. Na mimi sitatumika na wewe ati ndio nifanye kazi yako. Niko na kazi za kufanya mama. Mimi niko na kazi za kufanya. Kata kunyonga, kakunyonge, mwisho utazoea. Hata wengine wenye walikoniwa walifanya nini? Walizoea na maisha eriendelea. Kwa hivyo wewe fala, uliambiwa, tumesema hiyo kitu, mwaka huu wote tangu mwezi wa pili tunaimba wimbo moja, lakini ukaona sisi ni mafala. Sahi sasa, ndani ya inbox yangu mama, nini nakusumbua? Sikujui, unijui. Umenionea wapi YouTube? Kwa hivyo kama ulimtrust ukamtumia hiyo pesa yako, ni sawa. Wewe tafuta video utamtafuta. Na hiyo penye unaniambia, asije niende kwa police ni report ati kama kuna pesa inahitajika, asije nitumie ndio tumuchikishe. Sikiza. Niko na kazi za kufanya. Niko na kazi za kufanya. Tuma baba yako polisi. Tuma mama yako. Tuma nyanya yako. Tuma familia yenu. Wachana na mimi na wachana na mimi kabisa. Na kukumbuka vizuri ukinitusa ukiniambia naharibu majina za watu. Eh? Ukiniambia mimi naharibu majina za watu ati ndio mimi nipate viewers. Sawa, sivyo ndio uliniambia? Sasa ni wakati wako, oka kisikia, sikia mzuri, sikia mzuri, sasa najua woi, nasikia vibaya sana, lakini usijali, sawa, usijali, jua ni fara, wewe ni ng'ombe, utakamuliwa tu maziwa tena. Na kukumbuka vizuri uko nitusi, na mimi sikuwa nataka nikutusi. Na justai kutusi mama. Lakini ukiendelea kunitusi kwa message, mimi ile matusi nitakupatia. Unajua ile matusi nilikuwa nimebakisha ilikuwa ya wajukuu wangu. No simi force nitoe matusi ya wajukuu yangu. Wenye ningetusi wajukuu, nikutusi wewe. Kwa hivyo, kama umekoniwa mama, ati ukaniwa utapewa pesa tarehe 2, tarehe 1, it's none of my business. Ha ha ha.